Hi darling, so leo naenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kutengeneza nywele zako kutoka before huku upande wa kushoto kuja after upande wa kulia. Sijui kwako ni upande wa kulia. So unaweza kuona huku nywele zimefumuka, zimekaa vibaya, ambazo nimekaa nazo zaidi ya mwezi. So na sitaki kuzifumua, bado nataka hii texture ya natural locks kama ambavyo unaiona, lakini unaweza kuona huku mbele zimefumuka, zimekaa vibaya, zimechakaa, zimechoka. Lakini upande mwingine ambako unaona ziko fresh na kuonyesha, so nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza bila kufumua nywele zako. So let us get started. Hatua ya kwanza ninachoenda kukifanya sasa, unaweza kuona kwanza, ngoja nikuonyeshe tena. Huku nako zimekauka, zimechaka, yani zimekuwa zimechoka, haziko fresh. Mbele ndo kama hivyo, unaona growth, new growth, nywele zimekuwa huko mbele. Guys, nywele zangu zimekuwa. I can't wait kuzifumua hizi zote mkaona. Then naona huko zimefumuka, zimelegea, zimenini. Though huko katika tukiangalia zinaonekana more natural zilivyofumuka, lakini huku mbele zio zinaonekana natural, lakini zinaonekana zimefanyaje, zimechoka. Na nywele zangu zina asili ya wekundu. So unaweza kuona pia nywele zangu zina kama brown, rasta ni nyeusi. So nachoenda kufanya kwanza, napaka rangi nyeusi kwenye nywele zangu. So natumia hiyo Vaseline ili rangi isishike kwenye ngozi yangu. Mafuta yote ya mgando unaweza kutumia. Unaona hapo napaka mafuta umo pembeni kama hivyo. Lengo nataka nikae na hizi nywele guys mwezi mwingine au wiki nyingine 2 at least. Naenda kutumia hii rangi, ni inaitwa Dark and Love. Rangi namba 371 ni jet black, ni nyeusi kabisa ile ndindi. Ni Dark and Love. Sawa Dark and Lovely. Yeah, so napaka pia Vaseline mikononi kwa sababu sometimes rangi inachujia kwenye mikono, inavujia kama hivyo. So nahakikisha nafanyaje, ninapaka mafuta ili rangi ikae, isiweze kushika kwenye ngozi yangu. Umeona mafuta yanasaidia kwa rangi, hata kama ikikudondokea itakuwa tu inateleza. Sawa mahabubas. Then nachanganya rangi. Kwenye boxi kuna developer na kuna rangi yenyewe. Kwa hiyo unachanganya ile developer na rangi. Mostly inakuwaga nusu rangi, nusu developer unavyochanganya. So mimi natumia kichupa kizima. Kwa hiyo natumia rangi yote na ile developer yote ambayo ni ya kuchanganyia sasa rangi. So baada ya kuchanganya kwenye hicho kikopo, nitakoroga na nitaiacha iseto kwa muda mpaka mtakapoona rangi imebadilika. Rangi ya mchanganyiko wangu imekuwa sasa inaanza kuwa weusi. Ni kama dakika 3 hivi, 3-4. Unaona mchanganyiko umeanza kubadilika rangi na kuwa rangi ambayo kidogo inaenda kwenye weusi wa dakika. Hapo ndio unajua kwamba mchanganyiko wako upo tayari kwa kutumika. Na naenda kupaka kwenye nywele zangu asilia tu. Kwa hiyo nitapaka kwenye mizizi ya nywele, sio huko kwenye locks zenyewe. Kwa hiyo nita concentrate kwenye mizizi. Kwa hiyo napaka na hiyo brush afu na massage ili rangi iweze kuingiliana vizuri sehemu zote za nywele. Lakini unaona hapo na concentrate chini. Ni kazi kidogo, special kama unajipaka mwenyewe, kama una mtu anaweza kukupaka. Lakini nimeanza kupaka huko nyuma and then huko mbele nimepaka mwishoni ili mbele zisiishie kuwa tu nyeusi zaidi kuliko huko nyuma. So nataka tu uwiano. Kumbuka nywele za mbele zinashika rangi haraka sana, sababu ni vinywele vichanga. So yeah. Kwa naenda kuosha, then I'll be back. Video ya kuosha nimeweka video ya jinsi nilivyoosha hizi nywele video iliyopita. So unaweza ukacheck. So nimeshaosha nywele zangu kama hivyo. Unaona saizi weusi umekuwa vizuri na sijaziacha sana. Kwa hiyo unaona ina weusi tu ambao uko natural na wala rangi haijawa kwamba nyeusi kama nimepaka zile piko za zamani. Hapana, imekaa vizuri, imekuwa natural. Unaweza kuona nywele kidogo imekaa vizuri. Nachukua hiyo brush na nitachana nywele hiyo chini kwenye mashina ya nywele kote kichwa kizima, and then tutaanza sasa kurepair. Video katakuwa karefu, lakini it's worth it my loves. Haya, tunaendelea. Tuendelee. Sijui nilikuwa naongea nini, I don't know. So nitapaka leave-in conditioner, napaka leave-in strengthener ya Mega Growth kama kawaida. Hii ni just like my ride or die kwa sasa hivi. Ni conditioner ambayo naitumia sana. Nimekuwa nikiitumia na kuitumia, imenifanyia vizuri sana kwenye nywele zangu. Hainati, ukipaka kwenye kichwa inakaa vizuri, ina asili ya umajimaji lakini haikakamazi nywele, na lainisha nywele, inanukia vizuri, haina harufu kali. So nimepaka kwenye nywele zangu asilia na ninapaka pia kwenye hizo locks kuzipa moisture, kuzifanya zikae vizuri, zitepete vizuri, ukakamavu wote uishe. Kama nilivyokuambia video ya kuosha nywele ipo kwenye
Angalia video yangu iliyopita nionyeshe jinsi niliziosha hizi locks na jinsi unaweza kuosha locks zako. So hata locks hizi ambazo ni synthetic una uwezo wa kuosha na unaosha tu vizuri. Mimi nimeosha hapa najisikia fresh. Kama na nywele mpya kichwani, neni kichwani kisafi, hakiwashi na nukia vizuri. So pia na huku nimeongeza conditioner, yani nikiwaambia nywele zinanukia vizuri mno. So kinachoendelea hapo, naendelea kuchana, nitachana mpaka huku kwenye locks zenyewe nitazichana, na nikizichana zinakuwa zinatoa zile nywele za zamani zilizojifunga funga. Nitatumia hii rasta ya jelly curls. Hii inaitwa jelly curls. Nenda Kariakoo kusema nataka rasta inaitwa jelly curls. Jelly curls utaipata. Kwa hiyo nimeichambua afu nimegawanyisha mara mbili afu nimeikata tena katikati, kwa nimepata hivyo vifupi. Napata hivyo vifupi. Na ninavyo repair, kumbuka nimechana kwanza na brush hapo chini. Unaweza kaona nywele yangu imekuwa pale chini. Kwa hiyo nashika namna hiyo. Kwa hiyo upande mmoja ndo nitakuwa nafanyaje, naanza kusokota upande mmoja wa rasta nimeushikamanisha na hii lock nyingine ambayo tayari ipo kichwani kwangu. So natumia kidole gumba kubana hivyo, na nitashika sehemu ambayo nataka paanze kuwa pamebana, na sitazifunga sana, lakini nitazifunga tu kiasi kwamba zionekane mpya, zionekane ziko fresh. Kwa naendelea na sokota mara 3 au mara 4, alafu naiunganisha hiyo na hiyo nyingine. Kwa inakuwa rasta yangu nene, naendelea kuviriga kama hivyo, huku nazisogeza kwa chini. Lengo ni kuviriga pale tu ambapo kuna nywele imekuwa, penye growth ya nywele, pale kwenye nywele yako ambapo ndo imekuwa nywele yako ya chini. Pale ndo unapavirigishia rasta mpya, na unahakikisha unene haupishani na hiyo rasta ambayo tayari iko hapo. Kwa hiyo ndo maana nimeweka pande mbili afu baadaye nikaziunganisha, alafu ninapoanza na kaza zile 3 na kaza, lakini ninavyoendelea nalegeza wakati wa kuziviligia pale, ili ikae vizuri na ikae more natural na isionekane huku imekasa alafu huku inaonekana kama ya zamani. Hapana, mimi nataka muonekano wangu ile nywele ionekane kama ya zamani, iko rough, na ndio maana unaona nataka hivyo, lakini ionekane imewamba vizuri, yani imeshika vizuri, imekaza vizuri, na sio imekaza sana kiasi kwamba ni mpaka inachekesha, no. Au unaona kabisa tofauti. Umeona growth yangu hapo kama ambavyo nimekuonyesha. Unaona kabisa nywele imelegea pale, na kunaona nywele yangu ambako imekuwa. Then naviriga upande mmoja. Baada ya kuviriga hivyo mara 2, mara 3 au mara 4 mpaka kuridhika. And then unachukua hiyo ya ulioibania huku na ile ambayo ulikuwa unavirigia, unaziviriga sasa pamoja, lakini this time haukazi. Unaviriga kwa kulegeza ili ziweze kukaa vizuri na kuonekana more natural na kuonekana hazijakakamaa. Umeona? Otherwise zitakuwa zimekakamaa, zimekaza, zimekaa vibaya, lakini ukifanya hii process ukifuatisha, utaona nywele yako imekaa vizuri, imekaza vizuri, lakini haijakakamaa, na wala hakuna utofauti kati ya ulioirudia na ile ambayo tayari iko pale. So unaona hapo na concentrate pale ambako kwenye growth, pale kwenye nywele ambapo imekuwa, ili kupafanya pawe panene palingane na huko. Kipisi kinachobaki na kivirigia kwenye sindano ya crochet na ingiza hivyo katikati ya msuko. That's it my love. Hamna kitu kingine. So nimefanya hivyo kichwa kizima. Imenichukua nusu saa tu kumaliza kichwa kizima. Kwa hiyo nina nywele safi na nina nywele ambayo iko tayari, iko fresh, na ninaweza nikakaa nazo tena hapa hata mwezi mpaka nywele zije kugrow tena hapo chini. Nitakuwa tunaendelea kuosha, kusafisha hapo chini na nini na ile product. Umeona growth yangu hiyo? Hizo growth zote naenda kuzikava sasa. Nitafanya process hiyo na mpaka tutafikia sasa kwenye hatua hii hapa unavyoona. Kwa hiyo ukiangalia hapa, unaona hapa kuna before yetu upande mmoja, na hapa kwenye t-shirt ambako nimevaa t-shirt nyeupe ndio unaona sasa kwenye after yetu. Unaona nywele imekaa vizuri, iko refreshed, ngozi ni safi, nywele ya rangi iko vizuri, rangi ya nywele imewiana na rangi ya rasta. Yani hapa mtu akiangalia akasema dada kasuka tena, dada, lakini nywele zake bado zinaonekana ziko natural. So asante sana kwa kuangalia, tukutane kwenye video ijayo. Jamani, msisahau kusubscribe pia, ukilike inanipa moyo wa kufanya video nyingine zaidi. Asante na kwaheri.